Tamasha hilo lenye lengo la kuibua vipaji vya waandishi wa habari na utangazaji lililomalizika jana hapa mjini Bagamoyo mkoani Pwani limeonekana kuwa na changamoto kubwa baada ya baadhi ya wanafunzi kushindwa kuongoza ipo studio, hali iliwapelekea kushindwa kuibuka na tuzo mbalimbali. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walionekana kuvitendea haki vipaji vyao na kuwaweka majaji katika wakati mgumu, hali iliyopelekea baadhi ya wanafunzi kutolizia maamuzi yao. Hilo liliingia dosari baada ya wanafunzi wa chuo cha Loyo na DSJ kurushiana maneno, hali iliyopelekea kuzuka kwa vurugu. Kutokana na kuzuka kwa vurugu hizo katika mashindano hayo, mkuu wa chuo cha sayansi ya jamii Loyo Nsajugwa Marugaja amewaasa wanafunzi kuzingatia nidhamu pindi wanapokuwa katika mashindano ya kitaaluma. Yaani msipigane kabisa. Hawataki tumalize mashindano, mpira tusicheze, tugeuze. Sawa. Tutaenda kulianzisha bwana Nzale tuko. Sawa. Mashindano hayo yamemalizika kwa chuo cha MSJ kuibuka na tuzo 5 kati ya 6. Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Emily Kasapa, Royal TV.